majina kamili naitwa Ken Wambua, na kabla ya hiyo ningependa kuintroduce Karen. Karen, karibu. Pigieni Karen makofi. Karen ni msichana ambaye tumejuana kama marafiki for more than 3 years sai. Na more than 4 years ama 3 years? 4 years. Tumebarikiwa na mtoto mmoja. Kila mtu aseme ha. Inakubalika. Na kwa hiyo ningependa kupea Karen present kabla niimbe wimbo ambao nataka kuimba. Mpigieni makofi sababu naoitia ruhusa pia soon. Hey baby. Why we were young.